thank you Niki tazama kama milivyo Nyota ngurumo vitu vingivyote Viumbavyo kwa uwezo wako Roho yangu na ikuindie Jinsi wewe uli Roho yangu tazamaji karibu katika ibada yetu ya siku ya leo pamoja nami nimwra nami ni elizabeth leyan tuawakaribisha tunaenda kushiriki neno katika kitabu cha samueli wa kwanza 30 kuanzia 6 hadi 8 naye daudi akafadhaika sana kwa sababu watu waliokuwa wakisema kwamba amepigwa kwa mawe kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti zake lakini daudi alijitia nguvu katika bwana mungu wake kisha daudi akamwambia abidhari kuhani mwana wa ahimileki tafadhali niletee hapa hiyo naivera naye abidhari akamletea daudi naivera huko daudi akauliza kwa bwana akasema je nikiwafuata jeshi niki hili nitawapata naye akamjibu fuata kwa kuwa hakika utawapata nawe hukosi kuwapokonya wote tunashukuru uh, mwenyezi mungu kwa sababu ya hii nafasi ambayo ametupatia tuweze kunena neno kwa njia ya mtandao kwa hivyo nakaribisha na nyote uh, watazamaji kutoka manyumbani na pahali ambapo mngekuwa ili tuweze kushiriki pamoja neno letu la siku ya leo linaangazia vile daudi alikuwa katika taabani na akawa na mashida mengi sana lakini mstari wa sita katika samueli wa kwanza thathini unasema lakini daudi alijitia nguvu katika bwana mungu wake ningependa turudi nyuma kidogo tuangaze ni nini ambacho kilifanyika daudi na wenzake walikuwa wamepata kazi ya wanajeshi katika jeshi la wafilisti lakini wakati wafilisti wakubwa wafilisti walikuja kukagua wakakuta daudi yuko katika hilo jeshi na wakamkataa basi daudi na wanajeshi wake ikawa watarudi mpaka nyumbani mwao huko zikilagi daudi akafunga safari wakiwa na wenzake siku tatu na wakarudi zikilagi kufika zikilagi wakakuta mji wa zikilagi umechomwa na wale wanawake wote walikuwa huko pamoja na watoto wote wameshikwa mateka na majeshi wa wameleki basi daudi ikawa amehuzunika sana pamoja na wale ambao waliokuwa pamoja na wao na biblia inatuambia daudi wakiwa na wenzake walilia wakalia mbaka wakawa hawana machozi tena ya kulia tena wakalia mbaka wakawa hawana nguvu tena ya kulia lakini biblia inatuambia ya kwamba daudi yeye mwenyewe alijiweka nguvu na mbele za mwenyezi mungu mungu wake hapo daudi pia alikuwa ametengwa na wale wenzake na ikawa wa, walikuwa wanataka kumpiga mawe kwa sababu yeye alikuwa ndiye mkubwa wa hilo jeshi na watoto wao walikuwa wametekwa nyara na wanawake wote katika zikilagi lakini bibilia inasema katika mstari wa sita hapo pale chini inasema daudi alijitia nguvu katika bwana mungu wake wa kiingereza inasema david strengthened himself in the lord his god kuna wakati maisha huwa magumu sana kuna wakati maisha yanakaa ni kama hayana matarajio kuna wakati maisha huonekana ni kama yamefika mwisho kuna wakati ambao magonjwa huwa yanakuja hata kwa wakati huu ambao tunaishi magonjwa haya ambayo yameitwa covid 19 kuna wakati shule zinakuwa zimefungwa kama wakati huu kuna wakati kazi im, huwa imeisha watu hawana mishahara watu hawana mwelekeo kuna wakati pia hata makanisa huwa yamefungwa kama wakati huu ambao tuna, tunaishi wa korona 19 basi ikifika ni wakati huo wewe mwenyewe mtazamaji utafanya nini wakati hata salamu za mungu hakuna wakati hata marafiki zako wamekuinukia wakati mambo yote yamefungika wakati mwelekeo umeisha wewe utafanya nini wakati hata kusafiri ni vigumu wakati hata kutoa kwa nyumba ni vigumu watu wamekaa manyumbani kama wakati kama huu je utafanya nini daudi alijitia nguvu katika bwana mungu wake daudi alijitia nguvu katika bwana kwa sababu alikuwa na mji wa bwana na alikuwa na neno amejifichia ndani ya roho yake hapo mstari wa saba daudi akauliza kuhani huyo kuhani jina lake lilikuwa ni yabiadhari akamwambia tafadhali niletee hapa hiyo naivera naivera kwa kiingereza ni effort. na naivera ni vazi ambalo huwa linavaliwa na wachungaji na makasisi kwa shingo na linaning'inia mpaka kwa magoti basi daudi akaitisha daudi hakuwa mchungaji ni kwa nini aliitisha mavazi ya mchungaji basi ni vizuri tujuu ya kwamba daudi alikuwa anataka yeye mwenyewe ajiwasilishe mbele za bwana kwa sababu yale mambo alikuwa anapitia ya kupoteza mabibi wake wawili alikuwa anapitia kutekwa nyara kwa watoto alikuwa anapitia kutengwa na wale ambao walikuwa ni wenzake alikuwa anapitia nchi ama mji wa zikiragi kuchomwa basi angependa kujiweka mbele za bwana yeye mwenyewe na alipopewa naivera daudi akanena na, na bwana akamuuliza bwana swali moja je mungu wangu nikifuata jeshi hili la wameleki nitaweza kuwaokoa mateka wote nikifuata jeshi hili la wameleki nitaweza kurudisha watoto wote huku zikilagi na zile vitu zote ambazo zimechukuliwa na hawa majeshi kutoka sehemu hii na kuzirudisha basi mungu akamjibu na akamwambia kwa hakika utawapata na hilo ni jambo mzuri sana ambalo daudi aliambiwa na ikawa ameamini neno la mungu ya kwamba atawapata hapo mstari wa 1 na tunaambiwa ya kwamba daudi alienda na akashirikiana na wana wa israeli na wale ambao walikuwa wameenda wakapatana na wakasaidiana na akaweza kurudisha mateka huko sikilagi na kila kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa daudi akarudisha ni vizuri tujiweke nguvu ni vizuri tujitie nguvu wakati huu ambao tunapitia ni vizuri sisi wenyewe tuchukue na ivera na tuweze tukajivalisha ili tuweze tukajiweka mbele za bwana na kujitetea mbele za bwana tuweze tukanyenyekea na kuuliza bwana ile njia ambayo tutafuata kwa sababu huu ni muda ambao ni mgumu sana daudi akajiweka nguvu daudi akaja mbele za bwana nasi pia tufanye hivyo hivyo ili tuweze tukashinda kwa sababu tusipojiweka mbele za bwana tusipojipeleka mbele za bwana tutakuta hatuna ile nguvu ambayo tunahitaji wakati huu ukienda kwa hatapatikana na akipatikana pengine atapatikana kwa mtandao hata ukienda kwa elder pengine hapatikani na akipatikana ni kwa mtandao hata mchungaji hapatikani akipatikana ni kwa mtandao kanisa limefungwa je tutafanya nini tujitie nguvu mbele zake bwana ili tuweze kushinda wakati huu ambao ni mgumu wanawabariki na wabariki hawabariki ha, Bwana mungu wamai mekujambele sako Tukisema ni asanti kwa maana we ni mungu mkuu asati kwa wemanafadhili sako asanti kwa neno ambaro umetubariki nayo tunakusukuru kwa maana tunajua we ni mungu mkuu pokea sifa na sukurani kwa, kwa sababu we ni mungu ambaye anawesa mambo yo. Basisi ni watu adhaifu tunaomba ukawese kutusamehe makosa ambayo tumefanya makosa ambayo tumetenda hata kuona na macho yetu kutenda tunajua ya kwamba tumetenda mayo, mabo ambayo haikufurahisi tusamehe mungu wetu e mugu baba wetu juu jubiguni tunarete watoto wako mikononi mwako tukitubu dhabisao kwa maana tunajua wote ni watoto wadhaifu kwa wakati huu tuna, tunaosa mikono kwa sababu ya corona virus naomba mungu ukatusaidie ili tuwese hata kuosa mioyo yetu ndio kwa maana ukija uweze kupata pahali pa kukaa uweze hata kutubariki mungu wetu Tunakuomba utembee na sisi kwa sababu sisi hatuwesi peke yetu lakini tunajua ya kwamba ukiwa na sisi utatuongoza. ukiwa na sisi hata huu ugonjwa umetukuta utatuondolea ili mungu wetu tuweze kurudi makanisani mwetu tuweze kukuabudu na kuliinua jina lako kwa maana weni mungu mkuu kubuka watoto ambao walio manyumbani mungu wasaidie wape nguvu wape uwezo ili waweze kuendelea kuligana na file kulivyo wabariki wanapocheza huko manyumbani kwa maana tunajua ya kwamba hii ugonjwa ikituisia mambo yote itakuwa sawasawa sawa. baba wetu uliye juu biguni twakumbuka hata walio mahospitalini wengi ni wagonjwa baba tunaomba ukawaponye kwa maana we ndiye uko na uweso na ngufu na hata utukufu na tunaomba hayo machache tukijua ya kwamba